Kiongozi wa ODM Raila Odinga amefanya mkutano na maafisa wakuu wa chama cha Jubilee hapa Nairobi kupanga mikakati ya mkutano wa Ijumaa ambapo watatangaza azma yake kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Raila anasema kuwa wajumbe wa chama cha Jubilee pia watahudhuria mkutano huo utakaofanyika katika uwanja wa Kasarani. Raila amesema kwamba mkutano huo utadhihirisha umoja wa kitaifa kwani utahudhuriwa na viongozi kutoka vyama mbalimbali. Sasa mara hii mimi nataka kuona mambo ya Wakenya. Wakenya kila mara nimeuliza mnataka mzee aendelee siendelee. Wakenya wanasema mzee aendelee niende kwa mkono. Sasa nataka siku hiyo nyinyi mseme na mimi nitatoa jawabu. Mwaka tatu uliopita kama mlikuwa mnazikiza vile baba anazungumza, alikuwa anasema yeye hataki kuongea juu ya 2022. Watu wakimuuliza unasemaje, utasimama ama utasimama, alikuwa anasema mimi siwezi kuongea juu ya 2022. Sasa tunatarajia kusikia kwake siku ya Ijumaa mwelekeo itakuwa namna gani. Friday sasa ndio Wakenya wataongea siku hiyo. Tunataka kuona kama pembe zote za Kenya zinaonekana siku hiyo. Mimi nataka hiyo kiwanja ionyeshe ishara ya Kenya. Kwa Kenya wameamua ati watatekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu kuja pamoja kama Wakenya.